Life is full of twists and turns. Life is full of twists and turns. Twists and turns, twists and turns. We are the children of God. Twists and turns, twists and turns. Life is full of twists and turns. Madu. Jambo wanafunzi, karibu katika kipindi chetu cha leo. Leo tunaenda kuona maneno kutokana na silabi. Tutaimba kisha tutaendelea. Tunaunda maneno kutokana na silabi. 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 Au kiongeza ba. Tunatengeneza maneno kutokana na hizi silabi. Kwa mfano tukitumia ba au hizi ambazo tuko nazo hapa, tutatengeneza maneno gani? Tunaweza tengeneza jina au maneno ba ba. Ukichukua ba uongeze na ba, tutatengeneza neno gani? Ba ba. Ba ni silabi. Ba pia ni silabu. Kiunganisha utapata jina ba ba. Kuna ingine be kisha ba, utapata jina gani? Be ukiongeza na ba itakuwa beba. Be ba. Tuna b, ukiongeza na b itakuwa B. Ukiongeza na B utatengeneza BB. BB. Nne unaweza kuwa na bu, uongeze na bub. Utakuwa na nini? Bubu. Bu ukiongeza na bu utakuwa na bubu. Una B ukiongeza na I. Bei. Chukua B uongeze na I utakuwa na bei. Hizo ni mfano kwa silabi za ba, be, bi, bo, bu. Kuna silabi zingine nyingi ambazo tunaweza tumia isipokuwa hizi za ba, be, bi, bo, bu. Tutatengeneza tumia silabi zingine kama vile tuko na ya da, unda maneno. Tuko na da ya kwanza, tuseme da uongeze na wa. Da ukiongeza na wa tutakuwa na da wa. Nzuri. Kwa na neno da wa. Ingine yenye tunaweza tengeneza, kuna me uongeze na za. Ichukua me uongeze za itakuwa meza. Ingine tunaweza chukua ka. Hii ni silabi ka. Uongeze na ingine la, silabi la, kisha ya mwisho mu. Silabi ka, uongeza silabi la, uongeze silabi mu, utakuwa na ka la mu. Ka la mu. Ingine yenye tunaweza tengeneza, bi kiongeza na ri kiongeza na sha itakuwa dirisha. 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 Ingine yenye unaweza tengeneza, de
kiongeza na re, kiongeza na va, takuwa na jina dereva. Dere va. Ngine naweza tengeneza ki, kiongeza na ti, kwa na jina kiti. Takuwa na jina nini? Kiti. Saba, unaweza tengeneza ki, kiongeza na ta, kiongeza na nda, takuwa na jina kitanda. Kitanda. Ya mwisho, unaweza tengeneza ni kiongeza na la, kiongeza na ngo, takuwa na mlango. Mlango. Ya mwisho, da, kiongeza na ra, kiongeza na sa, takuwa na nini? Darasa. Kuna maneno mengi ambayo tunaweza tengeneza kwa kuunganisha nini? Silabi. Tuzisome. Da, wa, takuwa dawa. Meza, meza. Kalamu, kalamu. Dirisha, dirisha. Dereva, dereva. Kiti, kiti. Kitanda, kitanda. Mlango, mlango. Kisha darasa, takuwa darasa. Natumai umeelewa. Enda uniundie maneno 10. Kisha tutaonana wakati ujao. Kwaheri.